chache. Kwa hivyo hata administration mwepewa ruhusa ya kuja kugawa sisi hapa. Na sisi watu yote hapa sinuwa rais, sinuwa serikali ya Jibiri. Lakini ilikuja kusemekana nyinyi ni wanani, nyinyi ni wanani, nyinyi ni wamheshimiwa. Tunataka watu ya kieleweke, hatutaki watu ya tangatanga. Nyinyi muko tangatanga ama kieleweke, si muko kwa serikali moja? Huko serikali mo? Sasa wakapelekwa huko. Na mimi niwapea ruhusa nikamwambia, wale waliconsult mimi nikamwambia, kwa sababu ni pesa mnaenda kupewa na hatuna pesa, mwende mpewe nini? Pesa. Lakini ukweli wa mambo nataka kuongea. Uhuru Muigai Kenyatta, my brother, wewe tumekaa na wewe na wewe ndio rais yetu. You are dividing this country. Unagawanya nchi hii. Unaita watu waambie mambo ya BBI. Unaenda kuambia vile watu wa center watafaidika zaidi kuliko watu wengine ndio nataka wapitie BBI. BBI ni watu wa center peke yake ama ni yetu sisi wote? Sini sisi wote? Kila mtu. 47 counties. Tunataka usawa. Hata ile sehemu inasemekana kama Turukana na sehemu nyingine ikiwekwa pesa ya kutosha. Sisi tutaenda kufanya biashara wapi? Huko. We are going to expand. Kwani Chinese wamekuwa population kubwa kwao mpaka wamekuja hapa kufanya biashara, si ndio? Hata sisi we can do the same. Nikasikia rais akasema ate haku promise Ruto miaka 10. Sasa mimi nashindwa. Surely we need to pray for our president. Kwa sababu yeye mwenyewe alisema tukisikia tukiona na macho yetu Sasa anasema ate haku promise Ruto. By the way, I want to respond to him. Sisi hataki kusaidiwa na wewe. Ile watu watasaidia uchaguzi ya 2022 ni mwananchi. Yako 10 tumekutimizia. Kwa njia mzuri, kwa heshima. Watu wangachura hapa hatukulala usiku ya kurudia kura. Na ile mtu analeta mambo ya kurudia ni huyo mtu mko na yeye. Ile mtu alipeleka wewe Hague ni nani? Ni huyo huyo. Tumechoka kwa wewe kutuletea complication ya president. Miaka yako 10 imefika, please go back and go home. Unatuambia pesa inaibua bilioni 2. 2 billion. Ukienda Kakamega kwa mazishi, unaenda unasema you are in charge. Kwa hivyo are you in charge kwa ile watu wanaiba? Na kwa sababu unasema ni bilioni 2, kwa hivyo unajua inaibiwa wapi? Bilioni 2 kwa siku. Tukipata bilioni sisi moja hapa kwetu, maji, mashule, tutamaliza shida zetu. Ama sina mna hiyo? Sasa unatuambia pesa inaibiwa. Then you should resign. Kama umeshindwa na kazi, unaenda kudili na kabila moja hata ya central. Na sio sio watu wa central, ni watu wa chachi. Kwa sababu watu walikataana na hiyo mambo walikuwa nasema. Ni wachache wameenda huko. Na walienda kwa sababu ya tumbo. Na tunawajua. Lakini nawaambia mtafanya hiyo, muhongane. Mtakuja mupitishe kwa assembly, kwa sababu hawa mliahidi hao pesa ya kudanganya hao milioni 2 atakaa grant. Mtapewa pesa mna mingi sana, watapitisha. Bunge imekuwa ya corruption, mtakuja mtapeana pesa, itapitishwa, lakini mtakutana na Wanjiko. On the referendum, mtakuja kutana na Wanjiko. Mumwambie faida ya referendum ni gani. So, guys, I don't know what is the pressure, what is the stress for you. Miaka yako umemaliza. Ni kitu gani hindi nasukuma? Na mimi nilisema watu wakaona kama na madharau, Uhuru hataki kwenda. Jana alisema, yusi alisema, mimi, na naongea na Kikuyu, ati mimi nitakuwa 2022, hiyo nyama ikichinjwa, mbuzi ikichinjwa, mimi nitakuwa mmoja ya kusema vile mtu atachukua matumbo na wazee wachukue kichwa wachamuse supu. That means he is confirming what I said. He is not ready to go. Kibaka wetu yuko wapi? Bado. Mnasikia akizungumza? Alituambia tutaenda wapi? You nakuuliza present wetu. Where are your uncles? Kwa sababu mtu akishindwa na kazi anasaidiwa na uncles na auntie. Don't you have uncles and aunt ya kusaidia wewe? Tumepakia wewe usiwaze jina mbaya. Sasa unafanya tuanze kurudia mambo mpaka ile ilikuwa ya zamani. Historia ya baba yako, historia ya wale watu mko naye, wewe iko hapo, baba yako alikuwa rais. Si vibaya kuchaguliwa na rais? Kuzaliwa na rais? No, you don't think that's wrong. Hapa tuko na Raila Odinga, baba yake alikuwa prime minister. Hapa tuko na Mudavadi, baba yake alikuwa minister. Very strong. Kama si ukweli? Hapa tuna Gideon, baba yake amekuwa nini? I want to remind you
Hakuna hao wazazi wenyu pahali walienda wakachukua pesa Ulaya, wakakuja wakaleta hapa wakatajirika. Walifanya biashara na watu yetu. Waligrabu zitu zetu za wananchi wa Kenya. Hakuna pahali mtoka na pesa kutoka nje. Na sasa mmepewa power. No, now you are misusing the power. Let me tell you. And I want to advise you because I'm nasomaga Biblia. Biblia kitabu ya Mungu inatuambia. Ukipata pesa ikianza kwenda juu, upata madaraka ianze kupanda juu, tafuta ngazi uanze kuteremka chini ili Mungu akuinue. Sasa umepata madaraka, umekuwa umelewa na madaraka. Wewe umepata pesa, umepanda naye juu. Kuna maskini wengi sana. Wakati unazungumza na watu wa Central peke yake, I want to ask you. Unajua ni Wakikuyu wangapi wako Kenya mzima? Wakikuyu wale wako Kenya mzima ni wengi kuliko Wakikuyu wale wako Central. Ama si kweli? Na tunakaa hapa kwa kusurvive. We are hustling. Ama we are not hustling. Sasa, wewe unarudi unasema ate, ate Ruto anasema, ate watoto, wakitoka kwa kumezo nivasi wapoe hulbaru. Let me advise you, tafuta mtu wa interpret kwako kama ujui Kiingereza ama Kiswahili tunazungumza. Hulbaru is just an example of saying, giving courage. Ile watu wako chini, you can come from hulbaru and you go somewhere. Yes. That is giving people courage. Ya wanu wako chini. Lakini sasa wewe unashikana na leader, unaanza propaganda. Kuzunguza. Ate tuna incite watu, masikini na tajiri. No! What we are saying ni nyinyi watu waina hatutaki. Wacha wananchi wachague watu wanafanya nini? Wanataka. Na uwache kuweka wacha watu wakue kwa sanduku. Uli atachaguliwa atafanya nini? Atakuwa rais wa Kenya. Hatuna ukabila sisi. Wote atachaguliwa. Leader akichaguliwa. Kalonzo akichaguliwa. Lakini msijaribu wewe president kupita njia ya shortcut. Hiyo nasema ati utakuja kugawa nyama. Utagawa nyama kama huko wapi na miaka yako 10 imeisha. You pack and go home. Wachana na mambo mingi. Ile shida tuko nayo wa Kikuyu saa hii inatupiga kwa kabila zote. Ni ile mashamba mlichukua Ngata. Ile mashamba mlichukua Kitale. Ile mashamba mlichukua Nairobi. Eh? Ile mashamba mlichukua Mombasa, Tana River. Hiyo mashamba yote ndio inafanya sisi tupigwe kama wa Kikuyu. Kwa Daramea yote hata saa hii inatumiwa Daramea lakini amenunua. Mambo ya maziwa, factory ya unga, factory ya wine and spirit, factory ya sawmill. Watu yetu wa Rubagoni wamekwisha. Walitolewa kwa mashamba na Moi, wakanyaganywa haki yao kwa forest. Walipo nyaganywa kwa forest, saa hii hawana pahali ya kukaa. Wanakaa tu centers masikini. Waona rudi naleta kijana ya Moi, senator, ataende akasettle watu huko. What's wrong with you, president? Iko shida gani? Why can't you go and relax? Na mambo ingine usiongee sana. Sasa tumeanza kujua mambo ambayo tu kujua. Wao litukana Songo, ukasema Songo anaweka respect. Eh? Ukatukana yeye, kijana mdogo. It's not your land. Sasa wanataremka chini kabisa. Sasa Songo alikujibu. Naenda kufundisha. Kuna watu wengine they have nothing to lose. Don't respond on them. Sasa Songo ametuambia na hatukujua hiyo. Ate wewe ndio alimfundisha kukunywa bangi. Ndio Songo amesema. Na akasema wewe ndio ulifundisha yeye kwa sababu macho inakuwa nyekundu mtu akikunywa bangi atemuko aweke goggles. Sasa hiyo kweli present. Unaanza kutushania mtoto kidogo unajua atakutoa nguo kabisa. Mtu kama umefanya mambo mbaya na yeye, don't go across him. Na unajua tabia ya Songo. Atakutoa nguo utashangaa. Kuna mambo mingi amesema atatoa. Hiyo msafara yenu wote mlikuwa na dalili na yeye usiku na kila kitu, you be shocked. I want to tell you the president, you are naked. Lazima tukurudishe nguo. You are naked. But I'm standing here saying Kikuyu ni Rift Valley. Hatutaumia tena kwa sababu incitement. Sisi hatutapigana na mtu yoyote na sisi tunakaa kwa amani. We are struggling for our children here. Hakuna mtu akuja kutusaidia. Ni sisi wenyewe. Please don't incite Kikuyu and Kalenjin kwa sababu sasa grupu yako unataka Kikuyu na Kalenjin wapigane. Hiyo ndio njia yako unaangalia, hakuna njia nyingine. Hiyo ndio alternative ile umebakisha peke yake. I want to tell you, our Kikuyu and Eldoret, our Kitale, wako Turkana, wako Busia, wako Kakamega, wako Kisumu, eh? Wako Mombasa, wako Ukambani. So when you are talking, you need to know exactly. Na nakuomba ukizungumza kwanza uweze kuwa sober.
na usungumuze mambo ambayo unajua kabisa ni mambo ya kukusaidia. Kwa sababu ya mambo naende ukiongea, ni mbaya. Mimi naona watu walikuwa wamekuja hapo wamepoa pombe walikuwa walevi kwa hiyo mkutano. Walevi. Hata wanasema na unacheka sana. Wanasema hata watakamata hiyo watu wanakusumbua kina Ruto na sisi utakamata mguu watakamata mguu hii na mguu mwingine atemtoa hiyo vitu iko katikati. What a language. How can you present stand for those language? Who is Jenga Mungai? Jenga Mungai ndiye ametupiganisha hapa vita kubwa. Yeye anaitwa Kipanga. Kwa hiyo vita alikuwa anaongoza huku. Vijana watu wamekufa akiwaongoza kwa vita. Kupigana vita haina sababu. Saa hii huyo ndio spokesman yako. Kwa hivyo mla plani na hawa na kina Kiuna na grupu hiyo ili hapa kuwe na vita. I have talked with my friends Kalenjin na tumesema hakuna vita itapatikana hapa. Na nimeambia hawa nyamaze kabisa na sisi tunyamaze. Sisi tunakutaka kukaa na kabila 47 tukae pamoja. Na I'm inviting me ningashura. Kujeni mununue mashamba. Mununue ploti, tukae pamoja. Mulete watoto wenyu wasome hapa, to struggle sisi wote, tukae pamoja. I think this is very long. Na mimi sitakubali hiyo. And I'm saying, ile miaka nimebakisha, na kuzungumza ukweli, na kujipanga kwenda biguni. Na kwenda biguni, I have a plan. Ya kuamini Mungu. Ate siku moja akinichukua, nilikuwa nasema ukweli. Sikuzungumza kitu ya uongo hata moja. Ama sina mna hiyo? Sisi tukae pamoja. Maji ikose, nilikuwa demonstration na leo tukasimamisha. Hiyo ndiyo mambo ya kuzunguza kusikizana. Lakini I will not stand that. Mimi alikuja kunitukana hapa kwangu nyumbani. Simulisikia? Kwa mlango kwa watoto yangu. Na nimechinjia ya kwangu safari ngapi? Safari tatu. Kai huyu stale mwoke kuyo. Kuyo hea ya mudo geteo. No menyaga we mwenyini kule ni. We ni mudoko kwangu unazikiza hata mimi. Tulianza na wewe Kanu. Ukua chairman Kiambu. Chairman wa Kanu, nilikuwa chairman ya Kanu na Kuru District. Mimi. Ruto alikuwa vice chairman ya Chesile, Dozet. So we are the same rank. Hiyo mambo nasema hata mimi sijui ni nini, mimi sijui ni nini. Tulikuwa rank moja. Na si ndio tuliambia moja kupromote. Na tukakushika ukakuwa promoted. Lakini hatukujua wewe unapanda juu ukuja utumalize. Why should you fight with MPs? Umeweka incitement. BBI yenge kuwa na shida kama tungeongea wananchi. Lakini wewe umeinsight kupiga wajumbe na kupiga kifua. My friend, there is God in heaven. Wale wana Godfather. Sisi, tuna God in heaven. Na God in heaven atatusaidia. Na hatutapigana. Hata incitement. Na mimi naambia wadugu zetu wa Kalenji munyamaze kabisa. Hii vita sio yenu. Hii vita ni yetu wale tulidanganyana. Tukasema 10-10 na watu walisikia. Eh? Ama sina mna hiyo. Sasa unainsaiti wa Kikuyu wa chachi. Against DP. Unaenda kufanya mkutano. Ule mtu walikusaidia. Na ada watu lipite. Kama sio Ruto. Wewe haunge kuwa kwa uongozi. Reverse your mind. Haunge kuwa kwa uongozi. Ruto walifanya uingie nini? Uheshimu yule mwingine. Na ya kuheshimu. Second. Wewe. Jiheshimu. Ili uweze fanya nini? Kuheshimiwa. Sasa unakuja hapa uliniacha na watu wangu hapa. Sio maji ulitupea, sio nini ulitupea, matusi hatukukula. Wewe ukarudi ukafanya nini? Ukahama. Wewe acha tufanye hustling yetu na watu Na hiyo mambo mnataka kuleta ya incitement ati Uhuru baro ni kama kuinsight. No. Uhuru baro we are saying you can come from nowhere to somewhere. Mimi nimekuwa na nyinyi hapa. Nimeuza ndania. Mama nani? Nimeuza ndania? Nilikuwa ni kubebea majani ya ngombe na matatu yangu. Na ulikuwa dereva ya matatu. Na nilikuwa dereva ya matatu. Na ulikuwa mkulima na tingatinga hapa. Na ilikuwa mkulima Mungu akanisaidia ikakuwa kwa tingatinga Mungu akakutoa chini. Then God can get you from nowhere to somewhere. Yeah. Na nikutume mzee yangu. Hii wazee wanajiita ya mbusi. Ambia hao wakule na wasioneshane tumbo. Ndio. Wanajiita hata wazee. Hata hao ndio wanaenda kupanga line huko ya mbele wajikamata tumbo. Mungu alisema Gayeu kida wake ananda tukonia ndu. Kana tikuo? Mekuwa. Adhulia chiu aku they are gone. Kulea ini maranyi togo kumakira gore meku gage dae nao. Mumanya kwe ngai matuine. Inyue mwato ine ilio horo wa Ruto. Inyue nye. Magitune horo wa Ruto. Kongo inyake kwa bararia. Yes. Omothi oyo ole. Wanazungumuza mambo tafauti. Nyinyi wa imbaji. We don't need you. Unasema kati munafanyaka tuchagulue wapi. Nyinyi muliona ikizunguka na waimbaji hapa. No, mimi nikaa na nyinyi kaomba nyinyi kura,
Na safari ya pili mkanipa nini? Kura. Sasa nasikia wametoa watu kutoka OP. Iko watu wanachukuliwa hapa Ngachura wanakuwa trained kwa hoteli iko Shabab. Watu 25 every week. Wanalipwa siku ngapi? Hata kwa sababu wameona siwezi hapa kunipiga kisiasa, sasa wanafanya strategy ya vile wataiba kura hapa. Wakuje, tutakutana. Mimi najua kuuma watu vidole. Wakuje tu. Watu wakuje. Na unega kumu heshimiwa. Mheshimiwa. Ogobia maita mau. Ginyarero gato na nuwa anoga. Miaka ni atrocha. Basi. Asante. Turudi kwa maji kidogo. Maana hilo swala limeleta maji.